Unachotakiwa sasa kukifanya ili kujikinga na korona ni kuheshimu taratibu zote za kujikinga na korona. Osha mikono yako na sabuni kwa maji yaliyo safi kila wakati. Epu na kadhalika. Korona inaua kote ulimwenguni. Unajua sasa vitu unatakiwa kuepuka? Tafadhali epuka mahali pa umati. Serikali imekataza kama vile sokoni, shuleni, katika sherehe za harusi, club. Nika mdomo yako, pua yako na kashne kama vile inafanya. Au ba, usiogope zawadi. Doris. Sawa, ila nini sasa natakiwa kufanya ili nijikinge? Puka kugusa macho, mdomo, pua yako kila wakati. Jana tumelala njaa. Usiku ulikuwa wa taabu na mkubwa sana. Pamoja na mateso yote ya asubuhi ilifika. Ee Mungu, siamini macho yangu. Ama hizi ndo zile zama zilizoandikwa za mwisho. Nilizani uongo unatudanganya. Leo soko, kanisa, shule zimefungwa. Iligonjwa kweli hatari. Ee Mungu, tuepushie mbali kikombe hiki kichungu. Dunia nzima inatikisika. Kila kukicha, korona inajitukuza kwa kuzagaa. Mbona sasa tunashindwa kuelewa nini hasa chanzo cha ugonjwa huu? Malengo yake ni yapi? Haya kweli mapenzi ya Mwenyezi Mungu au mapenzi ya mwanadamu? Mbona naona giza kila ninapojiuliza maswali haya? Zawadi, zawadi, zawadi. Mambo vipi? Ah, naona haraka tu. Eh? Ah. Naona mbio mbio huko. Mbio za wapi mrembo? Kweli niko mbio. Yaani naharakia kwenda kumwangalia rafiki yangu yule nani Zakaria. Nasikia kwamba hali yake sio nzuri. Yaani anaumwa. Kwenda kumuona Zakaria. Kwani si wanaishi tunakuwa ni wagumu sana kuelewa? Eh? Hivi unajifanya ujui nini maana ya kukaa karantini? Karantini? Kwa nini? Yaani ili janga la corona na ushauri wa madaktari wao havikwambii kitu. Doris, sawa. Kwani corona ndo nini? Corona ni ugonjwa unaoambukizwa na unaosababishwa na virusi vipya vya corona. Kwa sasa inaitwa COVID-19. Unaua, unaumiza, unaua bila ubaguzi wa rangi. Mzungu, mweusi, mzungu na kadhalika. Corona inaua kote ulimwenguni. Unajua sasa vitu unatakiwa kuepuka? Tafadhali epuka mahali pa umati. Serikali imekataza kama vile sokoni, shuleni, katika sherehe za harusi, club au ba. Usiogope zawadi. Doris. Sawa, ila nini sasa natakiwa kufanya ili nijikinge? Unachotakiwa sasa kukifanya ili kujikinga na corona ni kuheshimu taratibu zote za kujikinga na corona. Osha mikono yako na sabuni kwa maji yaliyo safi kila wakati. Epuka kugusa macho, mdomo, pua yako kila wakati. Funika mdomo yako, pua yako na kashne kama vile inafanya. Doris, kwa nini nitumie kashne? Kashne inakusaidia wewe binafsi. Pia inasaidia kukinga mtu aliye karibu yako. Usitumie mikono unapokohoa au unapopiga chafya. Tumia mfano huu. Baki nyumbani kuepuka corona. Sianza kuelewa. Je, zipo dalili za corona? Aha. Unataka kujua dalili za corona? Kwanza, kichwa kuuma na kukohoa. Homa kali na mafua. Pia uchovu wa mwili na kuwa na ugumu
wa kupumua. Ikiwa unahisi mwili vibaya, usiogope. Maana haimaanishi kuwa unayo korona. Lakini hapo hapo utafute huduma ya matibabu kwa hospitali zahanati iliyo karibu yako. Zawadi, hayo yote ni majukumu yetu sisi wananchi na serikali kuheshimu. Asante sana Doris. Narudi nyumbani. Ndampigia tu simu Zakaria. Baada ya yote nimejifunza mengi. Hakuna jambo linatokea bila sababu. Yatupasa kuheshimu taratibu zote za kujikinga na korona. Huku tegemeo tosha ni kuishi katika mapenzi ya Mungu wetu aliye juu, aliyeumba dunia na vyote vilivyomo.